wengi waliniuliza dawa ya kukinga boma. Dawa ya kukinga boma hii hapa namba 1. Hii ukiwa unaitazama, hii ni dawa ya kinga ya boma. Hii ila inachanganywa. Hii inachanganya na type moja ambayo nitawaonesha siku moja hapo mbele nikiwa nimeipata. Hii ni dawa ya kinga ya boma. Wewe ambaye unataka kukinga boma, unachukua mzizi ya hii maua. Hii ni kama maua lakini chini mzizi yake ndio na kuelekeza jinsi ya kufanya. Ama kama umeipata mali huko, unaichukua alafu unanipigia simu ili nikuelekeze jinsi ya kuitumia. Namba ya simu ya daktari kama unataka kunipigia ama kunitumia ujumbe kwa WhatsApp 0746374746. Nambari ya daktari 0746374746. Dawa ya kukinga boma. Asante sana, karibu sana kwa African Local Traditional Medicine Shop. Asante.